Yasa. Ebwana kama kawaida ni kutoka ndani kanako ni kutoka mitani kama na angli. Ebwana leo nimekamata bonge moja series na leo nimekamata bonge moja kitu. Ebwana kitu wanakita Moon Knight. Ebwana huyu ni moja kati ya mtu ambaye anafanya majukumu ya ulinzi ai kwenye mazingira ya mwezi. Basi huyu unaweza kaita Moon Knight. Ebwana bonge moja kitu unaikamata pale ndani ya kanako mitani kama na angli. Ebwana pale kwa Kem Somali the World Movies. Na sauti ya DJ Terminator robot kama roboti. Ebwana tunazidi kusababisha. Ebwana 0688 350076 unanikamata iwani. Ebwana kitu wanakita Moon Knight na hii ni ato yake kwanza. Ebwana bonge moja kitu nakikamata live kutokea ndani ya jiji la Mbeya, kutokea ndani ya Songwe, kijiji cha Viondani kule. Basi kule niko na bwana mkubwa wanamuita bwana Seme ma DVD. Ebwana mtembelee pale ofisini kwake kwa ajili ya kujikamatia huduma nyingi sana. Mtembelee pale ukamate flash drive, ukamate memory card na lakini pia ukamate movie na zote na unapata huduma kuwekewa window kwa kompyuta yako au kwa laptop yako. Lakini bonge moja kitu unakikamata kutokea ndani ya mkoa Njombe, ebwana kutokea ndani ya Makambako pale jirani kabisa na soko kuu. Ebwana pale niko na huu jamaa wanamuita Mtanga ma DVD. Ebwana mtembelee pale ukamate huduma za movie na lakini pia ukamata vifaa vya simu ikiwemo chaja za simu, headphone na lakini pia unakamata huduma ya simu mpya pale sikiwa zimetulia tu. Mtembelee pale ofisini kwake wanamuita Mtanga ma DVD upate huduma ambazo zimekwenda kwa dana sa. Ebwana bonge moja kitu wanaita Moon Knight na wote ni wazamini wa bonge moja kitu yetu hapa. Ebwana kazi ya nguvu inakuja kama hivi, inakuja kama kawaida. Ebwana, bonge moja kazi yetu ya nguvu inakuja kuanzia mazingira haya hapa.